ni wakati wa gavana. Gavana wa Taita Taveta, mheshimiwa aite magavana wengine. Taveta Taveta, baba baba, raisi wa tano wa jamhuri ya Kenya ni nani? Ebu nione mikono ya Raila. Raila baba, tuna kila sababu ya kukunga mkono ili tusiendelee kuibiwa mashamba yetu. Mtu amekuwa deputy president, kitu cha kwanza kufanya ni kuja mata na kuiba mashamba yetu na kuweka fence na kufunga barabara, hata wananchi hawana barabara. Munaunga mkono huyo mwizi aende? Mwizi aende? Mwizi aende? Nani ananyima wananchi maji? Ni Ruto au si Ruto? Ni Ruto au si Ruto? Ni Ruto au si Ruto? Mwizi ni nani? Mwizi ni nani? Nani amefunga barabara? Nani ameiba mashamba? Nani ameiba sukari? Nani ameiba mahindi? Watu wa Taveta, nataka muwe macho. Hata hapa tuko, jamaa nataka kuchukua hapa ili ajenge hoteli yake kubwa. Mutakubali? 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 Kura tarehe 9 tumpatie nani? Tumpatie nani? Na gavana wa tarehe 9 2022 ni nani? Ebu nione mikono ya Samboja. Kwa sababu ya muda na tunataka kumsikia baba, nataka sasa nimkaribishe mama yangu mkubwa, Mama Charity Ngilu.